Habari ya leo mtazamaji wa Tambua TV na Dr. Mandai TV. Bila shaka mambo yanazidi kwenda sambamba, mambo yanazidi kwenda kama ambavyo yanapangwa ama tunastahili kuendelea kuishi kwa uwezo wake Muumba mbingu na ardhi. Sasa hii leo kama kawaida mimi ni yule mtangazaji wako. Jina langu ni Bakari Suya. Tunaendelea kwa pamoja ili kuweza kupeana update ama dondoo mbalimbali za kiafya, na hiki kipindi kinaitwa Tibalishe. Lengo letu ni moja tu, kukufanya wewe mtazamaji wetu unaburudika na kuelimika ili ukweza kufahamu ni vipi ambavyo unaweza kupata matibabu ya maradhi ambayo yanatusumbua. Maradhi haya huwekwa na Mwenyezi Mungu ama uletwa kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo Muumba mbingu na ardhi ndiye ambaye ana uwezo wa kutupatia ufumbuzi wa tatizo lake, wa tatizo letu linalotusumbua kupitia sisi wanadamu ambao Mungu hutupa elimu, hutupa ujuzi na kuweza kufahamu namna gani ambavyo tunaweza kujitibu. Sasa hii leo kupitia mtaalamu Ndai kama kawaida, yeye leo ametupa masomo ama ametupa somo linalosema ndimu limau tiba ya sauti iliyokauka. Ndimu limau tiba ya sauti iliyokauka. Unajua hivi sasa katika jamii nyingi tuna mambo mengi sana ambayo sisi wanadamu tunapitia katika harakati za kimaisha. Kuna harakati mfano mashabiki wa michezo, labda mpira wa miguu, ngumi, basketball na kadhalika. Tunakuwa na mashabiki, tunashangilia, tunakuwa na mzuka, sometimes tunashangilia mpaka sauti inakwenda na kauka. Kuna mashabiki sijui wa netball, rede, lakini mbali na hivyo kuna waimbaji, kuna watangazaji kama mimi. Kwa hiyo kuna muda sauti zetu zinakauka, tunahangaika sana, unafanya lile. Kumbe tiba yake ni ndimu limao. Hiyo ni tiba ya sauti iliyokauka. Sasa kivipi? Tusikilizane. Mtaalamu anatuambia kukauka sauti ni tatizo linaloweza kutokea kwa sababu ya kuzungumza muda mrefu kwa sauti ya juu, kuathirika na vumbi, kukohoa sana au matatizo mengine ya koo. Kwa hiyo tunaona kwamba ala, kumbe kukauka kwa sauti ni kutokana kuzungumza kwa muda mrefu. Tunazungumza muda mrefu, ndio nilivyokuambia mashabiki tunashangilia, tunapiga kelele muda mrefu uwanjani na vitu kama vile pale. Lakini pia tuna kazi zetu, tunakesha kwenye mavumbi sometime kwa ajili ya kutafuta chochote kitu ili tuweze kupata riziki na familia zetu. Lakini pia mwisho wa siku sauti zetu zinakauka, tunakohoa sana, muda mwingine tunakohoa. Lakini mtaalamu anatuambia au matatizo mengine. Anaendelea kwa kusema unaweza kuondoa tatizo hilo kwa kutumia ndimu au limao. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa ama utaweza kutumia ndimu na limao? Anakuambia kamua ndimu mbili kwenye glasi moja ya maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu unayapasha yale mtazamaji wa Tambua TV na Dr. Mandai. Yani yapashe maji kwenye moto yapate uvuguvugu. Alafu ongeza kijiko cha mezani cha asali, kunywa kidogo kidogo hadi mchanganyiko huo uishe. Ni tiba mara tatu kutwa. Tiba hii ni ya siku tatu mfululizo. Kwamba utatumia tiba hii kwa mara tatu mfululizo. Huu ni mtaalamu Ndai ambaye anatuendelea kutupa somo kuendelea kuwa nasi. Mtazamaji kama ndio unajiunga nami, endelea kuwa pamoja. Lakini mtaalamu anatuambia au chukua limau lililowiva, lioko taratibu hadi lianze kupasuka. Kamua kwenye glasi ya maji moto. Ongeza kijiko cha chai cha asali. Kunywa taratibu. Yani unakunywa taratibu kana kwamba unapata kinywaji cha soda baridi ile. Sasa mtaalamu anatoa mfano huu, anasema kunywa taratibu hadi mchanganyiko huo uishe. Lakini kikubwa zaidi, kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote. Tunatumia tiba lishe na
virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au unaweza kupiga kwa maelezo zaidi kuongea na mtaalamu moja kwa moja 0745 900 600. Iwapo unataka kufafanuzwa jambo lako, namna ya kufika katika kituo chetu, lakini pia unaweza kumuandikia mtaalamu Mandai kupitia barua pepe drmandai@gmail.com, au tembelea TV yetu ya Tambua TV na Dr. Mandai TV. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Asante, endelea kuwa nasi. Langu jina ni Bakari Suya.